Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe jioni ya leo. Naomba nilete ujumbe huu kwako jioni ya leo kutoka Zaburi ya 118 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miiba. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako ambao Mungu unakwenda kuzungumza na watoto wako jioni ya leo. Ninakabidhi mikononi mwako na Roho yako Mtakatifu, seme na kila anayekwenda kusikia ujumbe huu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, naomba nikuletee ujumbe huu kupitia neno ambalo nimelisoma. Ujumbe wangu nasema, maadui waliokuzunguka kama nyuki kwenye maisha yako watazimika kama moto. Maadui waliokuzunguka kama nyuki kwenye maisha yako watazimika kama moto. Tunaposoma ujumbe huu unaoeleza hali halisi ya maisha ya hapa duniani, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli juu ya maisha wanayoishi, ya kwamba wanaweza kupita kipindi kigumu kuishi katikati ya maadui. Ndugu yangu mpendwa, nataka niseme kwamba hata jioni ya leo, inawezekana wewe unayenisikiliza umepita kipindi kigumu sana katika maisha yako. Umeishi kipindi kigumu sana na umeishi katikati ya maadui. Nataka nikwambie, katika maisha ya mwanadamu unapoishi hapa duniani, sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yamezungukwa na maadui. Nikupe mfano. Unapoongezwa cheo kazini, ujue kwamba na maadui umewaongeza. Kila eneo unaloongeza, ujue kwamba unaongeza maadui. Sasa nataka nikwambie asubuhi ya leo, jioni ya leo, ya kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe. Wale maadui wote waliokuzunguka kwenye maisha yako, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni mahali popote, wameendelea kukuzunguka kwenye maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, kupitia neno hili la Mungu, wanakwenda kukatiliwa mbali, wanakwenda kuzimika kama moto. Wanakwenda kuzimika kama moto. Wale wote ambao wamekuwa wakikuzunguka, waliokutesa, katika jina la Yesu, nataka nikutangazie jioni ya leo ya kwamba Zaburi hii inatufundisha juu ya maadui waliotuzunguka kwenye maisha yetu. Wametuzunguka kama nyuki, wamezunguka kila eneo, wamezunguka kwenye ofisi yako, wamezunguka kwenye cheo chako. Wapo waliozunguka kwenye cheo chako, wapo waliozunguka kwenye maisha yako. Na wakati mwingine nataka nikwambie, maadui wamekuwa wengi. Wakati mwingine wanafika mahali wanajifanya kama wema, ya kwamba hawa ni marafiki zangu, lakini tambua ya kwamba kumbe kwenye maisha duniani hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanaweza kukuonyesha kuwa ni adui yako kabisa kwenye maisha yako, lakini kuna watu wanaweza wakafika mahali wakajifanya kama wao ni marafiki zako, lakini kumbe ni maadui zako, tena ni umba mwitu, na hao waogope sana. Na wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukafukuzwa kazi, na akaja yule anayejifanya kuwa rafiki yako akakwambia, yaani ndugu yangu, pole sana, mimi nilikuwa kwenye kikao na nilikutetea sana kwamba usiondolewe, lakini kuna fulani ambaye yeye alisimama kidete ili wewe uondoke, lakini kumbe yeye ni mwenye, yeye ndiyo mhusika mkuu. Nataka nikwambie, binadamu muogope sana. Ni afadhali hata ukutane na mbwa. Mbwa akikuonyesha meno, ujue kwamba kwa kweli huyu anaweza kukudharau na amekasirika. Lakini mwanadamu anaweza kukuonyesha wema, akafika mahali akajifanya wewe rafiki yake, akafika akakuhani, akakukumbatia, kumbe ukigeuka tu anakung'oa. Sasa nataka nikwambie jioni ya leo, wale wote maadui walioinuka juu yako kwenye maisha yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni nyumbani, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni mahali popote, nataka nikutangazie jioni ya leo, wanakwenda kuzimika kama moto. Nataka nikwambie, wanakwenda kuzimika kama moto. Mungu akusaidie na Mungu akubariki.
Hakuna maadui watakaoendelea kupambana na wewe kwenye maisha yako. Maana jioni ya leo wanakwenda kuzimika kama moto katika jina la Yesu. Amen. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Yehova kwa kuwa Mungu. Hakika Bwana umekwenda kutufundisha na umekwenda kufundisha huyu anayenisikiliza. Inawezekana amezungikwa, amezingirwa na maadui wengi. Lakini Yehova jioni ya leo, Mungu, wale maadui wote waliokwenda kumzunguka katikati ya maisha yake, wanakwenda kuzimika kama moto. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.